Ushawahi kujiuliza ni kwa nini maelfu ya mistari mikubwa na michoro ya ajabu mingine inaonekana tu ukiwa angani iko katika jangwa la Peru, na hadi leo hakuna anayejua ni nani alichora, ilichoraje, kwa zana gani, au kwa nini ilichorwa? Hebu fikiria hivi, mistari hii ya maajabu baadhi yake ina urefu wa zaidi ya futi 1200, mara mbili ya jengo la PPF Tower, jengo refu zaidi kwa sasa Tanzania. Mistari hiyo imekaa kimya kwenye mchanga kwa karne nyingi, kama sio milenia, ikificha na kuhifadhi siri zinazoweza kubadilisha kila kitu tunachofikiri tunajua kuhusiana na ustaarabu wa kale, kuhusiana na binadamu wa kale, au labda hata tarehe sahihi ya binadamu kukanyaga uso wa dunia. Lakini jamani, hii iliwezaje kufanyika? Ilikuwa kazi ya binadamu wa kawaida, majiant, au miungu kama wanavyosema baadhi ya watu? Au kuna kitu kingine kabisa kisichoeleweka? Na waliyafanya vipi haya yote katika zama ambazo kuwa na teknolojia ya ndege, achilia mbali kuwa na ndege yenyewe, ilikuwa ni zaidi ya ndoto za mchana? Sababu inaonekana moja ya nyenzo za kuhakiki michoro hiyo ni ukiwa juu angani, ukiwa unatizama kutoka juu. Kama umewahi kuangalia mafumbo ya kale au masalia ya kale na kusema hili haiwezi kuwa kazi ya kawaida, Nazca Line kushangaza sana, kwa sababu hizi si tu ni michoro, huenda ni ramani au ujumbe au ni kodi au viwanja vya ndege. Na ukikosa kuelewa pole huu, unaweza kuwa unapuuza moja ya vidokezo vikubwa zaidi vya historia yetu iliyovurugwa kwa maksudi. Wanahistoria na wanajiolojia wengi hukimbilia kujibu swali la kwa nini, lakini husahau kabisa maswali ya msingi: nani alifanya hivi, walifanyaje, kwa kutumia zana gani, lakini ni lini haya yalifanyika? Kupata majibu ya nani, vipi na lini, basi ni rahisi kupata jibu la kwa nini haya yalifanyika. Kwa sababu ukitaka kujua kwa nini mwanzo na kwa nini ni hitimisho, obviously utaacha mashimo katika unachokizungumza. Na kwenye video hii tunachunguza kwa kina nani, au tunataka kujibu haya maswali: ni nani, vipi alifanya, na most important, lini mistari hiyo ya Nazca ilichorwa. Usiende popote, kwa sababu jibu linaweza kubadilisha kila kitu unachodhani unajua. Sasa tukate tiketi tuelekee Amerika ya Kusini, Peru, kwenye ustaarabu mwingine ambao mwandishi wake hafahamiki ni nani. Huenda kwa kuzitazama kwa kina kazi hizi tunaweza kupata mwanga wa swali letu. Kwenye uwanda wa Nazca tunamtafuta mwalimu wa walimu wetu ambao tunahisi huenda sio binadamu wa Darwin. Eneo hili lenye ardhi yenye ukame mkubwa ambao hata kidogo haiwezi kuvutia binadamu kuishi katika uwanda huo, wala haifikiri kama patakuja kuvutia binadamu kufanya makazi hapo. Lakini ajabu, kuna maajabu ambayo katu hatuweza kusema ni kazi iliyofanyizwa yenyewe kutokana na hali mbalimbali za mazingira za eneo hilo, bali kuna ambaye aliyofanya kazi hiyo ya ustadi wa ajabu. Ni nani msanii wa kazi hizi? Ni katika zama zipi aliishi msanii huyu? Kwa nini alichukua shida hii, kama kweli hata ilikuwa ni shida ya kufanya kazi hii katika ardhi ambayo haitafutika kwa milenia za kutajika? Ni wapi mkandarasi wetu na ujuzi wake wa ajabu? Lakini muhimu zaidi ni lini na alitumia zana zipi? Na kama sitakuchosha, why? Kwa nini alifanya kazi? Mistari ya Nazca ipo kwenye jangwa la Nazca, Peru, kwenye uwanda wa juu unaojumuisha miji mbalimbali ya Nazca, na sehemu kubwa ya eneo hilo ni tambarare ambayo lipo kusini mwa Peru. Eneo hili lote linafunika kilomita za mraba zipatazo 520, nusu ya ramani ya Tanzania, ni nusu ya eneo la Tanzania. Eneo hilo lote limejaa michoro ya maumbo tofauti iliyochorwa kwa mistari mirefu. Kuna iliyonyooka kwa takriban kilomita 8 na kuna inaendelea kufikia kilomita 65.
Michoro hiyo inaonyesha maumbo ya vitu mbalimbali kama mimea, barabara zinazodhaniwa kutumiwa kurushia ndege, mapiramidi. Michoro kwenye uwanda wa ukame wa Nazca inakadiriwa kufika zaidi ya 300, maumbo zaidi ya 300 na mistari zaidi ya 800, na bado inaendelea kuvumbuliwa. Wazo la msanii aliyofanya kazi hii ni kama wazo kutoka dunia nyingine, ngumu kuelezeka kwenye dunia yetu. Ni ngumu mno kuinasabisha kazi hii na binadamu wa Darwin. Ni kama msanii huyu alikuwa anajaribu kuwasilisha ujumbe hapa. Lakini ni ujumbe gani? Ujumbe ulimlenga nani? Nani alilenga kupata ujumbe huo? Mlengo wa ujumbe huo ni wa zama zipi? Kwa sababu binadamu wa Darwin kachelewa sana kuona huo ujumbe. Achilia mbali mpaka sasa hajafahamu maana ya ujumbe huo au michoro hiyo. Maana yake ni ipi? Imekuwa ni ngeni sana kwetu. Ni kama nabii kutoka sayari nyingine. Mambo haya yamechorwa kwa kupitia mistari iliyonyooka na kuunganishwa pamoja, ambayo inaonekana ukiwa angani tu. Ni mipana sana, hivyo huwezi kuona chochote mpaka unapokuwa angani. Ni mipana kiasi ukitembea unaweza ukadhani barabara tu, lakini ukiwa angani sura za maajabu zinajitokeza kwenye michoro hii. Kama sura halisi ya mambo hayo haiwezi kudirikika mpaka tunapokuwa angani, je, msanii aliyefanya kazi hii alikuwa na nyenzo za kuruka angani? Au ni vipi basi aliweza kuchora na kuhakiki kazi yake? Lakini kama alifanya akiwa angani au alihakiki akiwa angani, ni zana gani au kalamu gani hiyo aliyoitumia kutiririsha michoro hii ambayo ihai mpaka leo ikitutazama kama fumbo ambalo bado sana kulifumbua? Hawatufundishi kwenye somo la historia kuhusiana na hii mistari ambayo tumejua si mistari iliyochorwa kibususa au iliyotokea kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, bali ni mistari inayotengeneza maumbo ya viumbe, vitu na mimea na viumbe wengine wa ajabu si wa sayari hii. Mchoraji wa michoro hiyo hakuchagua eneo hilo kwa kubahatisha. That's the first thing. Canvas yake alihakikisha inafaa kwa kazi hiyo. Eneo alilochagua halikuwa la kubahatisha. Eneo hili ni la ukame linalopokea mvua ambayo kwa kukadiria kwa mwaka ni kama imenyesha kwa dakika 20 tu. Ardhi yake ni tambarare na ngumu mno, na hii inapunguza kiasi cha mmomonyoko wa aina yoyote ile. Hakuna vumbi wala mchanga wa kufukia alama hizo. Hakuna upepo wala mvua wa kumomonyoa kazi hiyo ya ajabu. Ardhi hiyo ngumu ilichimbwa kwa teknolojia tusiyoifahamu mpaka kufikia tabaka la chini, ambapo kuna ardhi yenye tabaka lenye kung'ara. Si kuwa mchoraji alitaka kazi yake ibaki zama hadi zama, bali pia alitaka daima ionekane. Zaidi watakuambia kwamba mistari hiyo ilichorwa na watu wa zamani, watu wenye maarifa duni, kwa kutumia zana duni. Walichorea tu na kisha yakatokea mambo hayo kwa nasibu. Wakati katika zama zetu na teknolojia tulionayo, hatujaweza kutengeneza kopi ya kazi hiyo kokote pale. Kwa zama zote iliyoishi mistari hiyo na kwa dhoruba na mabadiliko ya hali mbalimbali za dunia, mistari hiyo imebaki kama alama ya maarifa, elimu, zana, teknolojia ya juu kabisa kwa viumbe ambao hatujawafahamu au kwa binadamu ambaye hatujafahamu ni wa zama zipi. Ni vigumu katika zama zetu kupata jengo lililoratibiwa kudumu japo kwa milenia moja, lakini kazi ya Nazca ukiitizama ni kama zimepita milenia kadha wa kadha mpaka leo zimetufikia. Ni wapi msanii wa michoro hii? Ni wapi teknolojia yake? Alifanyaje? Je, mwalimu wako wa historia anaweza kutusaidia kujibu swali hili? Au tumuulize mwalimu wako wa jiografia na nadharia ya mmomonyoko wa udongo? Labda anaweza kutupa majibu ya mistari hii ya Nazca na mambo yake. Mambo mengine na urefu wa mita 285
Maumbo ya viumbe wengine si ya asili kwa hapo Nazca, kama vile umbo la buibui mwenye urefu wa mita 45 ambaye ni kundi la Rhizinoid wanaopatikana sehemu ya ndani kabisa katika pori la Amazon, kwenye maeneo ambayo ni vigumu kuingilika. Kikawaida buibui hawa wanakuwa na urefu wa milimita 5 mpaka 10. Kwamba umbo lao ni dogo mno, ukubwa wake ni sawa na kifutio cha penseli kadogo. Buibui aina ya Rhizinoid aliyechorwa kwenye janga hilo kwa urefu wa mita 45. Ni kama wakamzumu mara 1045 na kisha kumbandika hapo Peru kila mtu amuone. Kitu cha ajabu kuhusiana na buibui ni kuwa mguu wake mmoja ni mrefu ambao uchani mwa mguu huo ndipo kilipo kiungo cha uzazi. Cha buibui. Na kiungo hicho akionekani mpaka kwa microscope, lakini msanii wa kazi hii aliviona vyote hivyo na kumchora na kumzoom juu ya ardhi ngumu kama mtu anayeandika juu ya karatasi. Na sio hivyo wakakichora na hicho kiungo cha uzazi. Sio kwenye karatasi, kwenye jangwa Peru, kwenye ardhi ngumu ya Nazca. Iko wapi microscope yao? Lakini kwanza iko wapi kalamu waliyotumia? Lakini hapana. Wako wapi hawa wasanii waliofanya hii kazi? Ni akina nani waliishi katika zama zipi? Maswali ni mengi, hatujui tuulize lipi tuache lipi. Lipi liulize kwanza, lipi liwe la mwisho. Lakini inajalisha chochote ikiwa hakuna kujibu maswali haya. Binadamu wa Darwin hakumiliki microscope mpaka karne ya 16. Wala hatujawahi kuwa na project kama hiyo baada ya hiyo karne. So ni nani kama sio binadamu wa Darwin? Mchoro wa buibui huyo kama ulivyochora na viumbe hao au na msanii huyo ambaye hatujamjua ni nani na aliishi kwenye zama zipi katika hiyo ardhi ngumu ya Nazca. Tizama, hawakuacha hata kiungo cha uzazi wa kiumbe hicho kilichopo kwenye ncha ya mguu wake wa kulia. Na wala buibui huyo hapatikani eneo hilo la Peru, yuko deep kwenye misitu ya Amazon. Michoro hii huonekana ukiwa angani tu. Ni sehemu ndogo sana hii michoro unaweza kuiona unapokuwa tambarare. Michoro mikubwa kabisa ambayo inaonekana ukiwa juu angani. Michoro hiyo inatokea sehemu moja ya uwanda huo na kumalizikia upande mwingine, kana kwamba ni mtu aliyechora juu ya karatasi laini kwa kutumia penseli iliyochongwa vizuri. Lakini hapa ni juu ya ardhi ngumu yenye ukame inayopata mvua kwa mwaka sawa na mvua ya dakika 20 tu. Juu ya yote kuna miinuko na maporomoko. Lakini tatu, michoro hiyo haikupinda wala kukosewa shabaha yake. Kutoka ncha moja mpaka nyingine, na mwisho inakamilisha umbo linalokuacha mdomo wazi. Kabla ya kuanza kurusha ndege kwenye karne ya 20, hatukuwa tunajua kuhusiana na michoro hiyo. Ndege zilizoanza kupita eneo hilo tukafahamu kuna jambo. Vizazi na vizazi vilivyoishi hapo vilichukulia mistari hiyo kama ina fulani ya barabara ambazo hazijui mjengaji wake ni nani. Mpaka tulipoanza kurusha ndege eneo hilo, pia tulidhani mistari hiyo ni njia za kurushia ndege, airline strip. Ni michoro ya wanyama na ndege wa aina tofauti. Na pia kuna michoro ya maumbo na mistari mirefu ambayo inafanana na barabara hizo. Moja ya mchoro mrefu kwenye uwanda wa Nazca ni mchoro wa nyani, ambayo umbo lake kukamilika, mchoraji aliunganisha mistari mirefu iliyopanda na kushuka juu ya vilima na mabonde. Kuna mchoro unaomuonyesha nyani. Michoro ya nyani hiyo inamuonyesha mistari inayomchora nyani huyo inapita juu ya mapiramidi na kushuka na kupanda juu ya mabonde
bila kukatika, hatimaye inatoa umbo kamilifu la nyani mwenye urefu wa futi 400 na upana wa futi 300. Michoro hii ni moja ya vitu vilivyohitaji taaluma ya kuruka angani, itakayomwezesha mchoraji kupata picha kamili ya mchoro wake na kuuhakiki. Teknolojia ambayo ilipoanza kushika kasi karne 20 ndio tuliweza kugundua kuwa kuna viumbe wanaoishi kabla na walikuwa na teknolojia bora kushinda ya kwetu ya kuchora picha kubwa juu ya ardhi, kama ambavyo tunavyoweza chora picha hiyo leo juu ya karatasi kwa kutumia kalamu. Ni wapi mchoraji huyu? Nauliza tena, katika zama zipi aliishi? Kwa zana zipi au teknolojia gani aliweza kuacha alama hii ya kudumu milele? Kazi hii haiwezi kusemwa ni ya zama fulani katika historia na wala ya utamaduni fulani uliopata kurekodiwa. Ni kama kazi ya wageni kutoka sayari nyingine. Ndege maarufu Hombe, lakini hapa sio kwenye karatasi bali kwenye ardhi ngumu ya Nazca. Unamuona ndege huyo. Viumbe wengine kwenye hii michoro hawafahamiki ni viumbe gani, wa zama zipi au kutoka sayari gani. It is a piece of works, but who and where is the artist of that magnificent piece of work? Mbali na michoro hiyo ya wanyama na barabara za kurushia ndege, tumeanza hii episode tukitaka kujua majibu ya maswali matatu. Nani alichora mistari ya Nazca? Zana gani walitumia? Na ni katika zama zipi walifanya? Lakini jambo moja tumejifunza, majibu rasmi tunayofundishwa shuleni, kwenye vyuo na kwenye vitabu vya kihistoria hayana mashiko kabisa kwa macho ya uchunguzi wa kweli. Na si hayo tu, yanazidi kuonekana kama hadithi za kupikwa zenye lengo la kuficha ukweli. Maelezo yao ni kama sisi ni manondocha, tunaamini kila tunachoambiwa bila kukwesha. Hatujapata majibu ya nani, vipi na lini bado. Lakini sasa tunajua hili. Kuna kitu ambacho hakisemi. Kuna historia ambayo imefichwa kwa makusudi. Nadharia ya Darwin na official tarehe ya kuanza kila kitu miaka 2000 BC nayo ni kama kikwazo kikubwa, sababu hata kama kitu hakifiti hapa kinalazimisha kionekane ni cha hapa, na ndipo utoto unakuwa mwingi kwenye majibu yao. Sababu kitu ambacho kwanza ni baada ya kuanza kuruka ndege ndio tumegundua uwepo wake. Lakini wewe tuambie, walikuwa wakichimba tu ndio ikatokea hivyo? Na unakana kabisa uwezekano wa watu hawa kuwa na teknolojia ya vifaa vinavyoruka angani kama ndege na mfano wake. Kiungo cha uzazi wa buibui yule kinahitaji microscope kukiona, lakini sisi hatuzungumzii uwezekano wa kuwa walikuwa na microscope, bali tunasema yalikuwa ni maeneo ya kutolea makafara yao. Serious? Sababu time period tunayotaja hakukuwa na zana hizo, na hatutaki kurudi nyuma zaidi ya miaka 2000 BC. Tunamwogopa nani huko? Ni kama mlango ambao kuna jini litatoka kama tukifungua huo mlango, na sisi tunataka kuona huo uso wa hilo zini. Tutarudi hata miaka 1015 BC kama itabidi kufanya hivyo, ili kupata ni nani alikuwepo katika zama hizo. Na je, ndio ufanyaji wa kazi hizi? Kwenye sehemu inayofuata tutagusa kitu ambacho kinaweza kubadilisha kila kitu. Ramani ya kale. Ramani za kale, Mesri map, ramani iliyochorwa kama ambavyo tunavyochora ramani zetu leo. Ramani ambazo zimechora bara la Antarctica, ambapo mpaka karne ya 20 sisi hatukuwa tunajua kama bara la Antarctica lipo. Lakini ramani ambazo nazo hatujui zimechorwa katika zama gani zinaonyesha bara la Antarctica, lakini si bara la Antarctica likiwa na barafu, bara la Antarctica likiwa halina barafu. Najiuliza, hivi kuna kipindi bara hilo lilikuwa halina barafu? Ni katika zama gani hizo? Binadamu wa Darwin alikuwepo zama hizo?
tunakwenda kuangalia ramani hizo. Huenda tukampata mchoraji, na huenda mchoraji wa ramani hiyo ndio mchoraji wa mistari ya Nazca na mambo yake, kwa sababu ramani nayo kuichora inahitaji kuruka angani. Usikose sehemu inayofuata, kwa sababu tuna scratch the surface, na kadri unavyokaribia majibu become more terrifying na kwa ni hatari zaidi. Bado hatujafika mwisho.